Good afternoon. I hope your day is going well. Welcome to News Desk. I am Ashley Mazuri. Let's begin. Azimio leaders led by National Assembly Minority Whip Junet Mohammed have maintained that the Orange Democratic Movement is still a formidable opposition party, despite four of its top leaders being nominated to cabinet by President William Ruto. According to Junet, the party will keep the government in check and ensure effective service delivery to Kenyans that has always been championed by party leader Raila Odinga. The four ODM top leaders who were nominated to cabinet are John Mbadi, Wycliffe Oparanya, Ali Hassan Joho, and Opiyo Wandayi. Watu yetu wengine wameingia kwa serikali. Watu wengine na wengine wataingia. Lakini sisi ndani ya bunge ambaye mimi ni whip, bado tuko ODM. Tunasimamia wananchi na tutafanya kazi yetu kwa bunge vile wananchi wanataka. Na lazima serikali ambayo hata kama wale wametoka kwetu wameenda wasipofanya mambo kwa manufaa ya wananchi bado tutapinga tu. Sisi kama ODM tutakuwa na chama chetu cha ODM. Na kiongozi yetu ni Baba Raila Amolo Odinga. Baba ameshikana na Ruto na viongozi wengine kuzima hii moto. Lakini nasema tukiingia huko ndani tusisahau ile sababu ambayo ilileta hii moto hapa. Na tuhakikishe zile sababu zilizoleta balaa kwa nchi tuziondoe. Otherwise itakuwa kuna maana kuingia kwa serikali. Sisi tunasema watoto wa Uhuru na Wasamburu tuna sababu tulikuwa tunapenda Uhuru. Tulipata lami kwa mara ya kwanza. Tulipata stima huku mashinani mara ya kwanza. Title deeds tulipata kwa mara ya kwanza. Ya modam tulipata kwa sababu ya Uhuru. Kwa hivyo Azimio tusiletee Uhuru mambo, tukae tu na yeye kama mzee ambaye ameenda retire.